ameona, ameona vile tumelete maendeleo hapa, na yeye kwa timu zetu tatu hapa atalete mpira sita, vijana waendelee kucheza. Kwa hivyo mimi niseme tumeshukuru sana, na kwa hii strategic plan Ole Tongo, that is the way to go. Unajua wazungu wanasema failing to plan is planning to fail. Wewe umepanga 5 years na umepanga mzuri, and I'm very happy kuja hapa kuzindua hiyo strategic plan. Wewe endelea na ufanye kazi vile unafanya. Na pia niambie watu ya Narok West, huyu kijana Ole Tongo anasaidia mimi na rais sana pale katika chairman wa kamati ya usalama na utawala, na tunashukuru. Kwa hivyo ningetaka pia saidide ni muombe ruhusa, msipomuona mimi na rais tumemtuma ngambo, tumemtuma Mombasa, tumemtuma huko pahali watu wanapigana huko West Pokot, huko pande ya Tiati, aende angalie atusaidie. Kwa hivyo ningetaka saa ingine ukiona rais na mimi tumempea kazi mingi, msukume sana, msisukume sana. Lakini pia Ole Tongo, ukimaliza kazi yetu na rais unarudi hapa nyumbani kufanya kazi. Si hivyo namna hiyo? Si hata Yesu alianza kwa Jerusalem? Na pia bishop, ningetaka kuomba msamaha, kulitokea shida ungekuwa pale utuombee tufungue hili jengo. Naomba msamaha, watu wetu ya protocol walituangusha kidogo, tutarekebisha, utusamehe. Kanisa ni ya maana sana, kanisa ni ya maana sana. Na mimi kwa hivyo hii Narok nitatembea, hii Narok nitakuwa hapa. Lazima nisaidie rais kuunganisha hii Narok, si ndio? Nataka hii azimio ilikuwa hapa yote kidogo, yote tusukume. Ikifika 2027 wakuu hakuna bahali, hawana nafasi. Na ndio mimi nataka Ole Ntutu, Ole Tongoyo, Tonkei, wajumbe wetu, MCAs, wote wafanya kazi pamoja. And governor, I want to encourage you. Hiyo pesa umepatia MCAs 100 million per ward, that is the way to go. Ndio hii Narok yetu ipate maendeleo. Kwa hivyo mimi nimeshukuru. Kwa hivyo siku ya Jumapili nitarudi hapa Narok. Nitakuwa pande ile ya Kilgoris, tuko na makanisa 21, tutakuja kuchanga. Kwa hivyo katika ile area mimi nasaidia rais kuunganisha, nimechukua hii Narok. Nataka nichukue. Nikuwe nikija hapa. Sasa tangu tuchaguliwe nimefika hapa mara 7. Na bado nitakuja. Nitakuja hapa. Kwanza kama mmetengenezea nyama ili mnatengenezaga, sitachelewa. Nitakuwa nikifika hapa. Na hii Narok tutaiunda vizuri na hao viongozi. Na mimi nataka viongozi wetu wote wakiongozwa na governor, MPs washikane, tuongee lugha moja. Lakini wewe sasa Ole Sankok, tangu tukutume Arusha naona umeharibika kidogo. Sasa wewe uko ndani ya serikali, unasema utaongoza maandamano. Sasa maandamano dhidi ya nani, na wewe iko ndani ya serikali? Si huyu Ole Sankok ni serikali. Sasa anasema hata yeye anaweza kuongoza maandamano. Sasa ataongoza maandamano dhidi ya nani? Kama iko maneno Ole Sankok kuja tuongee kinyumbani, hiyo ni maneno ya nyumbani. Hatuwezi hata hiyo barabara. Wewe ni part and parcel of government. So tutaendelea hii maneno yote kuangalia polepole. Huyu Sankok tulimtuma yeye Arusha, akae huko miaka 5. Lakini usikae huko sana Ole Sankok. Ukikae miaka 5 ukuje ujipangapange na hii watu ya Narok. Si mkataka pia arudi? Lakini uangalie ile Wamasai wako huko Tanzania. Utuchungie hawa, uongee na hao, ukae na hawa, utafute uhusiano mzuri. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana, na mimi nimefurahia, na nitarudi siku ya Jumapili tukuje tuchangie kanisa. Mimi nasema pongezi kwa mjumbe, nasema pongezi kwa walimu, nasema pongezi kwa kila mtu. Wale vijana walicheza hapa, wa boys wametuumiza sana hapa kwa nyimbo hapa, wameturukisha hapa na gavana. Lakini sasa hawa vijana, vile nimekuja nitaangalia kwa hii vijana hii shule, nitawasha 1200 mtafutie mkate na soda na nini na nini, kwa sababu ni muhimu. Na wale pia ya primary school, na hiyo primary nimefurahi sana, nimepata